Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe. Kuonesha upendo. Nilikuwa na maswali hapa kidogo nikuulize kuhusiana na wimbi ambalo limeingia sasa hivi kwamba watu wanakopa. Kuna mikopo ambayo inaitwa kausha damu, kopa ufe, stress. Sasa hii mikopo kwa wewe, yani unavyoiona, watu wengine wanakopa kwa ajili ya biashara zao, kufanya shughuli zao, wake zetu wanakopa kwa ajili ya mambo yao, afu unakuta wanakopa sisi hatufahamu ni madhara gani ambayo yanatokea mtu akifanya hii mikopo akajiingiza katika vikundi vya kausha damu, kopa ufe na stress. Nashukuru ndugu mtangazaji, ni kwamba watu wanaingia kwenye mikopo kwa sababu kubwa ni kutafuta haweni ya maisha. Hiyo ndio sababu ya kwa nini watu wanaingia kwenye mikopo. Na hapa tunaweza tukaidondeshea lawama serikali kwa sababu kwa namna moja au nyingine wanashindwa kujua changamoto ambazo wananchi wanakabiliana nazo, hasa katika upande wa kupambana na maisha. Kama serikali ingekuwa macho, labda hata hii mikopo ya kausha damu na mingine isingekuwepo. Na asilimia kubwa ya mikopo ya namna hiyo unakuta haijasajiliwa, ni wajanja wachache sana ambao unakuta wamesajiliwa. Kwa hiyo wapo mitaani kwa ajili ya manufaa yao. Sababu kubwa ya kwa nini watu wanaingia kwenye mikopo ni hiyo, kwamba mtu anakuta na changamoto zake za maisha na anahitaji pesa ili kukabiliana na changamoto zile. Hana chanzo kingine chochote cha kupatia pesa, hata akiomba kwa ndugu, rafiki na jamaa, msaada unakuwa mdogo. Sasa anaona namna gani ajitundike tu sehemu ambayo popote ambako kuna uwezekano wa kupata pesa ambayo itamsaidia kukidhi tatizo lake. Matokeo ni mengi ambayo yanatokana na mikopo hiyo, ikiwemo kufilisiwa, hiyo stress unasema. Watu wanakuta furaha anakosa, hasa pale karibu na muda wa marejesho, na yeye anaonekana ameshindwa kufanya nini, ameshindwa kupata ile gharama. Lakini pia familia, utulivu wa familia unakosekana. Mama anakuwa busy sasa pambana kwa namna yoyote ili aweze kurudisha mkopo. Na kama familia itakosa utulivu, basi hata watoto vile nyumbani wanakosa malezi mazuri. Na achana na hilo, basi kwa upande wa dini wanasema mikopo ya namna hiyo ni changamoto kwa Mwenyezi Mungu. Mikopo yenye riba kwa ujumla kwa Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa. Kopa pesa, kurudisha pesa ikiwa na ziada. Sawa, tunaona wake zetu wanajihusisha sana na hii mikopo. Inafikia kipindi mpaka wanashindwa kurejesha mikopo walioikopa. Wale waliokopwa wanaenda kuchukua mali zilizopo nyumbani. Kama wewe mzazi wa kiume, baba wa familia, tukio kama hilo likitokea ndani kwako, ufahamu kama mke wako alijihusisha na matukio hayo, alafu ukakuta vitu vilivyomo ndani havimo, ni hatua gani ambayo utaichukua baada ya kuona vitu hivyo vimetokea? Ni maamuzi magumu sana, na ni jambo ambalo ni kwa sababu linakuwa ni la ghafla. Maelezo yake ni magumu kuweza kulibeba unapokuta matatizo kama hayo. Ndio maana nakwambia inafikia mpaka hatua ya familia kutawanyika, familia kuparaganyika, familia kuachana, kuvunjika kwa ndoa, ni kwa sababu ya mikopo hiyo. Kwa hivyo ukifika ukakuta mazingira kama hayo, lazima kama baba mwenye nyumba ambao ulihangaikia mali na ukazitafuta kwa juhudi na sasa zimeotoweka na sina sababu ambazo zinaelezeka kwa kipindi hicho, unaweza kaumiza mtu. Kimsingi unaweza kuumiza mtu kwa sababu ni kitu cha ghafla. Kuna kumuumiza aina nyingi, kumuumiza, kumpiga, ukapiga mtu kaumiza. Kwa sababu unafika unakuta eti kitanda, sijui friji wamebeba na ulivigaramika kwa juhudi sana. Eti leo vimetoka kirahisi na maelezo sana kuja nilichukua mkopo, na wakati anachukua haja kueleza. Ni ngumu sana kuibeba hili. Dakika za mwisho matokeo ni mabaya. Na wale
ushauri kwa wale wanaokopesha au kausha damu sisi gani, wangekuwa wanatafuta interaction ya familia, yani kuwa kuna muunganiko, familia nzima inajua kwamba hili huyu amechukua mkopo, mwanamke ameijia mkopo, lakini na mwanaume anaujua, lakini sio tu amekuja mama unalizika mama anachukua mkopo. Wangekuwa wanatafuta huo muunganiko, angalau baba naye anahusishwa na ile hatua, vinginevyo ni madhara makubwa sana yanaweza kutokea. Kwa kumalizia, nilikuwa naomba uambie watazamaji wa Madina Online TV wasiache kusubscribe chaneli hii. Madina Online TV naona ndio TV pekee ambayo iko karibu na wananchi. Kwa hivyo kwa raia yoyote ambaye anatazama Madina Online TV, ni vizuri kusubscribe ili upate kwa namna moja au nyingine update mbalimbali kuhusiana na masuala yanayozunguka jamii. Asante. Sasa shehe, nilikuwa nahitaji kufahamu kwamba yani pale pindi ambapo mke wako aufahamu kwamba amejihusisha na mkopo wa aina hiyo ambao umeuzungumzia wa riba, na inafikia kipindi anashindwa kurejesha ama kurejesha ile pesa aliyokopeshwa, inafikia mahala mpaka wanakuja kubeba vitu ambavyo wewe ama wote mlishirikiana kuvinunua, unakuta vitu vile havimo ndani. Ni hatua gani wewe ambayo unaichukua baada ya kukuta tukio kama hilo nyumbani kwako? Kwa sababu tukio limeshatokea na limetokea wakati mimi sipo, basi hiyo hali nitaikubali, lakini vile vile nitamuita mwanamke nimuhusie juu ya hilo, na nikimwambia kwamba mikopo hii ameharamisha Mwenyezi Mungu na hatima yake, baada ya kuchupa mpaka Mwenyezi Mungu ndio hatima yake imekuwa namna hii. Kwa hiyo nitaendelea kujikusanya ili nipate nguvu zingine za kurudisha vile vilivyoondoka kwa kuanza maisha tena upya. Sawa, tunaona kwamba hilo ni miongoni mwa madhara ya mikopo. Labda unaweza kutuelezea madhara mengine ambayo yanapatikana baada ya mtu kujihusisha katika kausha damu? Naam. Madhara mengi yanatokea katika watu kujihusisha na mikopo ya riba. Miongoni mwa madhara hayo, kwanza kabisa ni watu kufilisiwa mali zao. Pili, inapotokea mtu kufilisiwa, madhara ya pili ni mtu kuchanganyikiwa, kuwa kama vile amepatwa na kitu kizito ambacho kiko nje ya uwezo wake, akaamua kutembea na kuzungumza peke yake. Madhara ya tatu ni mtu kukimbia familia yake kwa sababu ya kuogopa kufilisiwa, baba kukimbia familia na mama kukimbia familia. Na hayo ndio baadhi ya madhara ambayo yanatokea kwa watu kujihusisha katika mikopo ya riba. Asante. Labda wewe kuna changamoto gani? Tunaona kwamba unafanya biashara. Labda hii biashara yako wewe hakuna chochote ambacho labda na wewe ulijihusisha katika mikopo hiyo ya kausha damu? Naam, katika biashara yangu hii hakuna chochote ambacho nimekichanganya kutokana na mikopo ya riba. Hii ni nguvu zangu. Mimi kwanza ni fundi wa rangi. Huwa ni fundi ambaye anajihusisha na masuala ya fundi wa rangi. Kwa hiyo biashara yangu hii inatokana na kile kipato ambacho nakipata kutokana na ufundi wa rangi. Maana natoa huku na naingiza huku. Naam. Kuna changamoto yoyote ambayo unaipitia katika hii biashara yako? Biashara naipata katika changamoto naipata biashara yangu hii ni kidogo sana. Leo unaweza kauza, kesho usiuze. Kwa hiyo hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu, ndio makadirio. Sawa. Najua wewe ni sana hizi simu kubwa wanaziita kipangusa. Kwamba mtandaoni kule tunaona watu wengi ama vijana wengi wanakuwa wanajitambia kwamba wana hela. Kwa watu wa aina hii inakuwa ni vishawishi kwa hawa vijana. Kwa wewe unaonaje? Yani unawashauri vipi wale vijana wanaofuatilia mitandao ya kijamii juu ya swala zima la maslahi ya maendeleo, kwamba anaona mtu fulani ana pesa, ana magari, ana nyumba, na yeye anatamani kuwa na vile vitu vile? Ni kitu gani ambacho unamshauri? Paka inafikia mahara wengine wanasema kwamba anaenda mwanaume anabadilisha jinsia, anakuwa shoga, ndio msemo wa sasa hivi, anakuwa shoga. Kama wewe baba, unawashauri vipi vijana ambao
wanatamani maisha mazuri na wakati wao hawana chochote cha kuanzia? Naam, kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu, wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema wala tatamannu bima faddala Allahu ba'dukum ala ba'd, mstamani vile walivyofadhilisha wengine kwa wengine. Maana kama Mwenyezi Mungu amekadiria kile kidogo chonacho, basi jitahidi chini juu uridhike na kile kidogo. Lakini ukitaka kutamani kile ambacho kwamba kiko nje ya uwezo wake, matokeo yake ni wewe kuiba, ni wewe kujifananisha na watu ambao kwamba hawafanani na wewe, kama ushoga na mambo mengineyo ya ajabu. Sawa. Ungependa uambie watazamaji wa Madina Online TV wa subscribe pale wanapoangalia chaneli yetu, wasisahau kusubscribe Madina Online TV. Naam, na wahusia watazamaji wa Madina ITV wajaribu kusubscribe Madina ITV, yaona mengi na mazuri zaidi. Asante. Naam. Majina yangu naitwa Pili Hassan, mkazi wa Ilemela. Sauti kidogo utaongeza. Kwa majina naitwa Pili Hassan Suleimani, mkazi wa Ilemela. Ukhti Pili, nilikuwa na maswali hapa, nilikuwa nahitaji kujua kutoka kwako kwamba kuna mikopo ambayo imezuka ama katika jamii tunasikia kuna kausha damu, kopa ufe, stressi. Sasa katika hii mikopo wewe unadhani kuna madhara gani yanayotokea baada ya mtu akijihusisha katika hii mikopo? Madhara yanayokuwepo ni mengi. Mama anakosa muda mzuri wa kulea familia yake. Muda mwingi anawaza akipata hiyo pesa apeleke kwenye marejesho, akarejeshe pesa yake, akarejeshe pesa aliyokopa hiyo ya kausha damu. Ukikopa hiyo kausha damu unatakiwa ulipe kila siku, ufanye marejesho kulingana na mkopo uliochukua. Lakini kwa kweli mikopo hiyo kwa kina mama ina madhara. Labda unadhani ni kwa nini mwanamke ama mama katika familia anachukua jukumu la kwenda kujihusisha katika mikopo hiyo bila ya kumshirikisha mume wake? Mikopo hii ya kina mama wanashirikisha bila kuambia waume zao, kulingana na mazingira ya kina mama wanaokuwa nao na kulingana na kina baba jinsi wanapokuwa wanazitelekeza familia. Mama anakuwa ndio kila kitu ndani, yeye ndio ajue watoto wanakula, ajue watoto wanasoma. Ili ajikimu katika mambo hayo, baba hajali, ametelekeza familia, inapelekea aende kwenye kausha damu. Kwa nadhani ni kina baba washauriwe vipi ili hii janga la kausha damu lisiendelee kutokea katika familia? Kina baba wanatakiwa washike majukumu yao nyumbani, wajue watoto wanaenda shule, watoto wanatakiwa kula, watoto wanatakiwa kuvaa, wanatakiwa kila kitu mahitaji yao. Nadhani kama baba atafanya hivyo, sidhani kama mama atashawishiwa kwenda kwenye kausha damu. Hivi unadhani ni kitu gani ambacho kitakutokea wewe baada ya mume wako kutoka kazini anakuta vitu vilivyokuwa ndani vimechukuliwa na kausha damu? Madhara ni mengi, ugomvi, na panapo hata ndoa inaweza ikavunjika kulingana na mume atakapokuja kukuta ndani vitu vyake vyote vimechukuliwa na kausha damu. Kwa kweli italeta ugomvi na italeta madhara makubwa kwenye ndoa. Asante. Kwa jina naitwa Rehema Msikongo. Natokea mtaa wa Ilemela. Mama, nilikuwa na swali kutoka kwako, majibu tuyapate kutoka kwako ni kuhusiana na mikopo hii ambayo tunajihusisha nayo, hasa akina mama ndio tunajihusisha nayo. Hivi unadhani ni jambo gani ambalo linafanya katika familia mpaka wewe unaamua kutoka ndani kwako kwenda kuwafuata kausha damu? Kawaida wakina baba wametelekeza familia, mama anakosa mahitaji ya kukidhi familia hii. Inabidi ajikidhi katika ukopaji wa hiyo kausha damu. Baada ya hapo atakapoenda kukopa, sudi apate mahitaji ya kuhudumia familia. Unawashauri vipi wakina mama wengine ambao wanajihusisha na hiyo kausha damu kuanzisha biashara? Kwa mfano unakuta mama amewekeza katika biashara na mwisho wa siku anaposhindwa kurejesha ile pesa, biashara yake yote unyanganywa ama uchukuliwa na kausha damu. Hivi unadhani ni kitu gani ambacho kitamkuta mtu wa aina hiyo? Kausha damu kwa kweli si nzuri, kwa sababu unakaa una pressure na maisha yako yanakuwa ya shida. Baada ya hapo
baadaye ukae kwa amani, unakaa hauna amani kabisa ndani ya nyumba, na utakapoenda kuchukua ile mkopo, matokeo yako utakuja kufilisiwa. Asante. Na nilikuwa napenda uambie watazamaji wa Madina Online TV wasiache kusubscribe chaneli hii. Waambie watazamaji wa Madina Online TV wasiache kusubscribe chaneli hii. Na ninapenda wasikilize katika maoni haya tunayoongea kuhusu mikopo yetu ya kina mama. Na ni mikopo ni mibaya sana, na kila mtu sio kusema labda anaipenda, hapana. Na wakina baba inatakiwa na sisi pamoja tuwe pamoja, unapoenda kuchukua mkopo ili kwa mushie baba, kikataa usiende kuchukua mkopo. Sasa waambie kwamba msiache kusubscribe Madina Online TV. Haya maneno leo yasema, waambie watazamaji. Usiache kusubscribe. Kusubscribe. Rudia, usiache kusubscribe. Madina Online TV. Madina Online TV. Asante. Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe. Kuonesha upendo.